Ni kwamba baadhi ya wakulima wa majani chai haswa vijana katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, wameanza kung'oa mimea yao ya majani chai wakisema kuwa bei ni duni sana wanapokwenda sokoni. Pia wanailaumu serikali ya Jubilee wakisema kuwa imewatelekeza. Mwanahabari wetu Martin Munene anatuarifu zaidi. Na tuko katika shamba moja katika eneo bunge la Othaya katika kaunti hii ya Nyeri, ambapo kuna baadhi ya vijana ambao hawajarithika kabisa na shughuli ambao wamekuwa kiendelea, ambao ni shughuli ya ukulima. Mahali ambapo nimesimama sasa, hapo awali palikuwa ni shamba la majani chai, lakini ukiona sasa hakuna kitu. Na upande mwingine utaona kwamba kuna mimea mingine ambayo wanaipanda hapa, wakisema kwamba biashara ya majani chai haijakuwa na faida. Ukiangalia upande mwingine utaona kwamba majani chai ambayo yameng'olewa yamekuwa pale, na ni mengi sana ukiangalia. Na nataka tu niweze kuzungumza na baadhi ya vijana hawa ambao wanaendelea na kazi hapo. Ukiona utaona kwamba vijana hawa wanang'oa majani chai haya. Niseme kwamba majani chai yamekuwa ni mmea wa muhimu sana katika eneo hili. Manake kama unavyojua katika eneo la Othaya, hata sio na watu wakifika haswa wakati malipo ya majani chai yanafika, ili waweze kupia wao kufurahia ya pesa ambazo ziko katika eneo hili. Lakini vijana hawa sasa wanasema kazi yao imekuwa ni kama bure. Wanasema kwamba kila siku haoni faida yeyote ya majani chai haya. Hivyo basi wanasema wataendelea kung'oa, na wanasema kwamba hawatakoma hadi pale watakapomaliza majani chai haya, watafute kitu kingine ya kufanya. Na nataka tu niweze kuzungumza na mmoja ama wawili wa vijana hawa waweze kutueleza shida ni nini, wanataka nini, na pia suluhu liko wapi. Nataka utuambie unaitwa nani na utueleze kuna shughuli ambayo unaona hapa mnafanya nini na kwa nini? Haya, asanti. Kwa majina anaitwa MC Mike Mugwero wa Gukua. Tunasema jeshi hatujafurahi na hatujafurahishwa na vile mambo imekuwa ikiendelea. Number 1, kama hapa unaona majani chai hii, tuko kazi hapa, kazi tu, kazi iko mingi huku. Kazi yenye iko nayo ni vijana tumeugana, wacha tumeanza kung'oa hii majani chai. Kwa sababu gani? Wakati tulikuwa tunasomeshwa na hii majani chai. Saa hizi majani, bei ya majani chai imeenda ikizorora kabisa, imeenda ikienda chini, hata miaka kama bidi tatu imeenda trade imekuwa ikienda chini. Sasa tukaona hata last week, about 2 weeks ago, ili announcewa na KTDA ati bei watu wakulima wangojee bonus itaenda chini. Sasa hiyo kwanza nituudhi sana. Umegojea, maisha magumu huku, watu hawapati chakula, lakini pesa mnakopa, lakini wajiko na majani chai backbone economy hata haipatiwi kitu. Haifeel hiyo impact. Kwa hivyo sasa sisi tukaona tung'oe, tupade. Tumeanza kupada vitu kama napier grass, tumeanza kupada hata vitu kama maharagwe, vitu zenye tunaweza kula. Vitu kwa sababu hii ng'ombe inaitwa wajiko, wameikamua hawa masunku, watu wachache sana Kenya mzima. Wameikamua saizi iko chini. Imeaguka. Saizi hata haina kitu. Wako karibu kuikamua mpaka wameikamua mpaka damu. Nilikuambia majani chai inahitaji human labor. Human labor yake iko juu sana. Kwa sababu gani? Unaona wamama unaenda sana sana ni wamama na ni wajiko na tunachuna na wao. Unakuja inahitaji ukae masaa kama 6 kwa majani chai. Na ujue kuna kuaga na maji sana. Kwa sababu kwa hivyo hata wanawake wengi wako huku wako na ugonjwa unaletwa na baridi. Kwa hivyo ukichuna masaa kama hayo 6 unabeba huku, ni kwa milima unapadisha, unabeba hiyo mizigo unapadisha mpaka kwa tea collection center. Ikishafika kwa tea collection center unagojea wale KTDA watu kutumie the clerk mwenye atanunua hiyo majani chai. Kwa hivyo lazima ugojee, saa zingine unagojea mpaka masaa 4 ama masaa 5. Kwa hivyo sasa ukishagojea unapimiwa, ukishapimiwa hiyo majani chai unapadisha kwa roli. Nilisema wamama mahali wanapadaga kwa roli ni huku tu central, mahali tunalipa majani chai. Ukishapada kwa roli hiyo majani chai ikienda, wewe sasa gojea, rudi nyumbani, ugojee serikali KTDA waende watengeneze bei ya majani chai. Sasa number 2, wewe hauwezi kuwa kwa management ya kuran hizi cooperatives na KTDA. Kwa sababu gani? Vile uko na majani mingi ndio inatransferiwa ikue shares, then hizo shares ndio zinachagua mtu. Kwa hivyo wewe uko na majani kidogo, nyinyi hamna share, wewe hauwezi fika bei. Ngojea masunku, na ujue kukua na kilo mingi lazima ukue na shamba kubwa sana. Kwa hivyo unaona wenye walipata mashamba kubwa wakati wa ukoloni, machifu na watu wao ndio wanaendelea kudusika. Saizi ndio wako kwa utawala. Wao ndio wametutawala. Kwa hivyo mwenye hakuwa na kitu
zetu, hao wakati wa mababu zetu wenye walipigania hii madaraka yenye mnataka ku celebrate, yenye how to feel. Wenye walipigania kama babako watu wenu hawakuwa chief. Wewe gojea uende umalize ukue hasura. Kwa hivyo sisi tumengoa na tumesema hii kazi itaendelea. Watu wameanza tumeanza kuelimisha wajiko. Hii hakuna haja ya kudosisha watu wengine. Na mimi tunataka kuambia President Uhuru, yeye sisi tuko frustrated sana. Mimi niliongoza timu ya group ya vijana Nyeri County. Kwenda nyumba kwa nyumba, tulikuwa tunabeba mpaka viwete. Tunawapeleka mpaka police stations. Kwenye kulikuwa na apathy, sisi vijana ndio tulienda tukaambia watu watoke wapige kura, wampigie kura. Akatu promise yeye hatatuaibisha. Sasa hizi si tunaona aibu. Pesa imekopwa, imefikia nasikia 5. something trillion. Hiyo pesa haifikii wajiko, haifikii majani, kama haifikii majani chai, ni ya nini hii pesa? Wanasema wapunguze mzigo na wamezunguka kwa mahoteli wakiuliza views. Waambiwa kuje kwa majani chai, waone hii majani chai ni mzigo imeiremea. Hii majani chai tumeingoa. Huku tuko na MCS wawili, mmoja elected, mwingine nominated. Tuko na MP, tuko na senator, tuko na governor, tuko na women rep, na wewe president. Hawa watu wote ni wa nini? Tutolee hawa watu wote, uwekee wajiko pesa mfuko. Number 2, tunasikia mnafanya kitu kinaitwa building bridges. Hakuna ile bridge tunataka. Hatutaki hata wacha kupaka Kenya rangi. Wacha kujenga mabarabara, ukijenga vitu sawa ujenga. Lakini ukijenga angalia backbone ya watu wako wako aje. Watu wako wanalala njaa, wajiko hana chakula. Kwa hivyo ukijenga nyumba ya gorofa, ujenga nyumba ya mawe na unalala njaa ni ya nini? Kwa hivyo tunasema project hizi zote barabara kwanza zikome. Letea wajiko chakula kwa mfuko. Wekea wajiko chakula kwa mfuko. Yes. Asante sana. Anasema kwamba yeye amekasirika au umekasirika manake wanaona ukulima wao hauna faida. Pia vile vile anasema kwamba miradi ambayo serikali inafanya hawaoni ikiwa na faida manake hakuna haja ya miradi na wao wanalala njaa. Hivyo basi anataka serikali ingilie kati na iweze kuwasaidia manake wanasema hawajui wangalia wapi ama wafanya nini. Na kutoka kaunti ya Nyeri na rejesha kwako studio, sina la ziada. Mimi ni Martin.